Mama, shingo yangu inazidi kurefuka. Umefanya nini mwanangu Sabrina? Tangu usiku ule uliobadilisha maisha yake, shingo ya Sabrina haikuacha kuongezeka urefu. Lakini kabla ya tukio hilo, Sabrina alikuwa na tabia moja ya ajabu sana. Tabia iliyowafanya hata wazee wa kijiji wanong'onezane kwa hofu. Sabrina alipenda kuchungulia. Alikuwa mtoto wa pekee wa Ozemina na Nnedi, wanandoa walioteseka kwa miaka 5 ya utasa mzito. Walikuwa wamezika watoto 6 waliokufa wakiwa wachanga, kila kifo kikichimba jeraha jipya moyoni mwao. Hivyo Sabrina alipozaliwa, kijiji kizima kilishangilia kana kwamba miungu ilikuwa imemteremsha kutoka mbinguni. Wazazi wake walimlea kwa upendo uliopita kiasi. Hawakuthubutu kumkemea, wakiogopa kumkasirisha miungu ile ile iliyowabariki. Alipokuwa, Sabrina akawa kitovu cha kila kitu, mzuri, mwenye udadisi na jasiri kupita mipaka. Mke wa chifu alipokuwa anajifungua, Sabrina alijificha nyuma ya ukuta wa kibanda, macho yakiwa wazi, akichungulia kupitia mianya ya mianzi kuona kila kitu. Mvulana wa kijiji alipokuwa anaogeshwa mtoni, Sabrina alikuwepo pia, akijificha nyuma ya mtende, akitazama huku akicheka kimya kimya. Wazee walipokutana kwa siri chini ya mwanga wa mwezi kupanga kumwondoa mfalme madarakani, Sabrina alikuwa pale, amejificha gizani, akisikiliza na kukumbuka kila neno. Hakuna siri iliyobaki kijijini. Ekena alipokuwa akimsaliti mke wake na shangazi Yazuka, muuza pombe ya mnazi pale njia panda, Sabrina aliwaona na hakuwahi kuficha chochote. Ifikapo asubuhi, soko lote lilikuwa linavuma kwa hadithi zake. Mama yake alimuonya kwa sauti laini, ikitetemeka kati ya upendo na hofu. Sabrina, siku moja utajiletea laana ikiwa hutaacha kuchungulia watu na kusimulia ulioyaona. Lakini Nnedi hakuweza kumkemea ipasavyo. Alimpenda sana. Baba yake angeongeza tu, mwache, bado ni mtoto, atakapokuwa atabadilika. Lakini Sabrina hakuwahi kubadilika. Alikuwa na tabia zake zikizidi kuwa kali, za kuthubutu, zisizoogopa chochote. Sokoni wanawake wangenong'oneza, usiseme neno lingine, Sabrina yupo. Akina mama waliwaonya watoto wao, kuwa mwangalifu, Sabrina akisikia, kijiji kizima kitajua kabla ya jua kuchomoa. Wanaume waliokusanyika chini ya mti wa udala walinyamaza ghafla, wakijifanya wanazungumzia hali ya hewa badala ya mipango yao ya kukutana na wasichana usiku. Hofu ikaenea kila nyumba. Chunga, Sabrina anaweza kusikia. Wanawake wa sokoni wakaacha kusengenya. Wasichana vijana wakaacha kushirikiana ndoto zao na siri za mapenzi. Hata mfalme mwenyewe alianza kushuku kuwa Sabrina alijua mengi kuhusu mambo ya ikulu. Uwepo wake ukawa kivuli kisichokaribishwa, kinachotisha, kinachosumbua, kisichozuiliwa. Alikuwa msichana mdogo tu, lakini kwa udadisi wake na ulimi wake, alikuwa amekifanya kijiji kizima kunyamaza. Lakini Sabrina hakuacha. Kila siri aliyoifichua ilimpa msisimuko. Kila hadithi aliyosambaza ilimfanya ajihisi mwenye nguvu. Mpaka usiku mmoja. Ilikuwa ni usiku wa manane, mwezi ukimwaga mwanga wake kwa upele juu ya kiwanja. Sabrina alitoka kimya kimya kwenda kujisaidia nyuma ya kibanda. Upepo ulikuwa baridi, majani yakisogea taratibu. Ghafla akasikia sauti ndefu ya ajabu ikitoka kwenye nyumba ya jirani. Udadisi wake ukaamka tena. Kama kawaida, alitaka kwenda kuchungulia aone kinachoendelea. Akatembea taratibu, majani makavu yakipasuka chini ya nyayo zake zilizo wazi. Alipofika, akasimama, macho yake yakapanuka kwa mashangao. Pale, chini ya mwanga wa mwezi, alisimama mtu wa ajabu, au tuseme, kiumbe aliyefanana na binadamu. Alikuwa na shingo ndefu na nyembamba, kichwa chake kilikuwa fuvu la binadamu, macho yake matupu yakitoa mwanga hafifu. Alivaa jobo jeusi lililokuwa likitikisa lenyewe kama kuna upepo, ilhali hakukuwa na upepo wowote. Hakutembea, alielea juu kidogo ya ardhi. Sabrina akaganda, pumzi ikamkwama koloni. Kabla hajapiga kelele, miguu yake ikamsaliti, akaanguka chini akitetemeka. Kiumbe kile kikasogea karibu, kivuli chake kirefu kikamfunika.
Sauti yake ilikuwa ndefu, baridi, ikivuma kama haikutoka duniani. Kwa nini unapenda kuchungulia? Unataka laana? Wewe ni nani? Akauliza kwa sauti ya hofu. Kiumbe kile kikainama karibu naye, fuvu lake likiwa karibu na uso wake. Nimekuja kukupa laana uliokuwa ukiitafuta. Kabla hajasongea, kabla hajapiga hata kelele, kiumbe kile kikapotea ghafla, kikitovea hewani, kimwachia Sabrina akizungukwa na upepo baridi. Sabrina akaruka na kukimbia nyumbani, akitetemeka, machozi yakimtiririka. Akajifungia ndani na kujifunika kichwa. Alipopambazua, akaamka akizunguka kichwa. Akagusa shingo yake, akapiga yaweo. Ilikuwa ndefu. Akaangalia kwenye kioo kilichopasuka. Mama, shingo yangu inazidi kurefuka. Umefanya nini mwanangu Sabrina? Mama yake akakimbia kuingia, macho yakiwa jaa ya mashangao. Umejifanya nini Sabrina? Sabrina akalia kwa uchungu. Usiku mjana nilikutana na mtu wa ajabu. Tangu hapo shingo yangu inaendelea kukua. Nedi akatetemeka, akaweka mkono kifuani. Mtoto wangu, umejiletea nini? Akalia. Nilikuonya uache kuchungulia watu. Sabrina akapiga magoti, akilia bila kukoma, mikono yake ikijaribu kuizuia shingo yake isizidi kunyooshwa. Baba yake Ozemina akatoka ndani. Alipomwona mtoto wake, akaganda, moyo wake ukapasuka vipande vipande. Akamshika bega kwa upole. Tulia mwanangu, akasema kwa sauti iliyotetemeka. Kisha akamgeukia mke wake. Nitaenda kwa mganga, mleeni mpaka nirejee. Nje jua lilianza kuchomoza, lakini mioyoni mwao kulikuwa na giza zito. Wale waliokuwa wamewahi kushangilia kuzaliwa kwake, sasa wangeanza kunong'ona. Na laana ya Sabrina ilikuwa ndiyo kwanza inaanza. Sabrina, mwanangu, nilienda kwa mganga. Alisema kuna njia, lakini... Sabrina alitazama kwa udhaifu. Lakini nini baba? Alilia kwa kishindo ndani ya koo. Mtu lazima atake nafasi yako. Mtu lazima abebe laana yako. Mama yake akagonga kwa hofu. Hapana, miungu haiwezi kuomba jambo kama hili. Sabrina alianza kulia tena. Ni nani atakayefanya hivyo kwa ajili yangu baba? Ni nani atakayebeba nafasi yangu? Ozemina alitazama mbali, akishindwa kutoa jibu. Ukimya uliotokea ulizidi kuwa mzito na baridi. Minong'ono ilijaa hewani. Miungu imekasirika. Hii ndiyo matokeo ya kuona kile kilichoruhusiwa. Usiku huo, mwezi ukinuka tena, Sabrina alikaa kimya kando ya mlango, shingo yake ndefu ikitetemeka kwa upole hewani. Baba yake aliketi karibu naye, akitazama gizani, akijiuliza kama angeweza kulipa gharama hiyo mwenyewe. Kutoka ndani ya msitu wa kina, mahali hakuna mwanadamu aliyethubutu kuingia, sauti ililia kimya kimya. Sauti ile ile baridi kutoka usiku uliopotea. Mwenye kuangalia lazima aangaliwe. Laana haijamalizika. Usiku huo, hewa katika kijiji cha Umwocha ilikuwa nzito kwa ukimya. Hata nzige wakakataa kuimba. Ndani ya kibanda cha Ozemina, Sabrina amelala kwenye mkeka. Hakuweza kulala. Shingo yake ilikuwa imekubwa sana kiasi cha kupinda kama shina lililopinda, ikipumzika kwenye stuli ambao alioweka mama yake kando yake kumsaidia shingo ibaki imesimama. Nedi aliketi kando yake akilia kimya kimya. Kwa nini sikuikataa tamaa yangu mwanangu? Kwa nini sikuisikiliza onyo langu? Sabrina alitazama macho yake dhaifu kwa mama yake. Mama, sikukusudia hili kutokea. Nilitaka tu kuona. Mama yake alifunika uso wake akilia kwa kishindo. Nje ya kibanda, Ozemina aliketi peke yake chini ya mwanga wa mwezi, moyo wake ukieuka. Ozemina alitazama mwezi na kujisemea kimya kimya. Kama miungu inataka uhai badala wao wake, basi ni wangu uwe. Umerudi, Panadose alisema bila kuinuka. Ozemina akakubali. Ndiyo, nimeamua. Mzee aliinua macho yake taratibu. Uko tayari kubeba laana? Sauti ya Ozemina ikatetemeka.
Yeye ni mtoto wangu wa pekee. Niacha nishikilie mzigo wake. Aishi. Mganga akapumua kwa kina, uso wake uliojaa makavu haukueleweka. Akachukua bakuli la udongo lililokuwa limejazwa kioo cheusi, kisha akasema, hii hali lazima ifanyike kando ya mto ambapo roho ilionekana mara ya kwanza. Mlete binti yako hapo kabla jua lisishuke. Wakati jua linapoanza kupotea, Ozemina na Nedi walimbeba Sabrina kuelekea mtoni. Wanakijiji walifuata kwa umbali, wakinong'ona na kujitwisha. Wengine walitoka kwa huruma, wengine kwa hofu. Walipofika kando ya mto, mganga tayari alikuwa hapo, akizungukwa na taa zinazoungua na bakuli la mimea. Alianza kuimba kwa lugha yake ya kiana na ajabu. Sauti yake ikarudia kando ya maji kama minong'ono 1000. Sabrina alitetemeka pale upepo ulipokuwa baridi, shingo yake ndefu ikitetemeka kama nyasi katika dhoruba. Baba yake alisogea mbele. Nifanye nini? Alichora mdungwa kwenye mchanga, kisha waliweka bakuli dogo la udongo katikati. Kalia, akasema. Ozemina akakalia. Mganga akachukua kisu cha mbona, akakichanganya kwenye kioo cheusi, kisha akachora alama kwenye kifua cha Ozemina. Unatoa roho yako kubeba mwili wake kwa niku 7 na siku 7. Unakubali? Sauti ya Ozemina ikatetemeka. Nakubali. Wakati huo, upepo ukavuma kwa nguvu. Sabrina alipiga kilio, shingo yake ikasoga na macho yake yakageuka nyuma. Kisha, taratibu, shingo yake ikaanza kupungua. Nedi akagonga kwa mshangao. Inafanya! Shingo yake inarudi kwenye kawaida. Lakini kadri shingo ya Sabrina ilivyokuwa inarudi, Ozemina akalia kwa uchungu. Shingo yake mwenyewe ikaanza kunyooshwa, uso wake ukiwa kuba kwa uchungu. Wanakijiji waliokuwa wakiangalia wakapiga kelele na kukimbia nyuma. Laana imehamia, mtu mmoja alilia. Miungu wamemchukua baba badala yake. Mwishowe, wakati ibada ilipomalizika, Sabrina alilala bila fahamu mikononi mwa mama yake, shingo yake ikirudi kawaida. Lakini kichwa cha Ozemina sasa kilikuwa kimeanguka, shingo yake ndefu na iliyopinda kama mkiao wa nyoka. Pa Enadozi akatetema kichwa. Miungu wamekubali sadaka yake. Atabeba laana kwa siku 7. Baada ya hapo, roho yake itaungana na mto. Nedi akakalia chini akilia. Hapana, lazima pawe na njia nyingine. Mzee alitazama mbali. Hakuna. Miungu wamesema. Akageuka na kuanza kurudi nyumbani, wakiwaacha kando ya mto. Sabrina alitembea baadaye, mwili wake dhaifu lakini huru kutokana na maumivu. Aligeuka na kumwona baba yake akiketi kando ya mto, shingo yake ndefu ikipinda mbele, macho yake yakitazama mbali. Baba, alilia kimya kimya, akijaribu kufika. Alimtabasamu kwa upole. Usilie mwanangu. Miungu huchukua tu wale lazima. Sabrina alimkumbatia na kulia. Nimesababisha haya. Sitatazama tena pale nisipostahili. Naahidi. Upepo ulipita pole pole kati ya miti na maji ya mto yakitetemeka kama yanalia pia. Mwezi ulitokea juu yao, mwangaza wake ukiangaza kwa utulivu, ukitazama kwa siku 7. Shingo ya Ozemina iliongeza kila usiku hadi mto utamuita. Asubuhi ilikuja kimya, umuguu ukiwafunika wote. Ozemina aliketi kando ya maji, shingo yake ndefu ikibaki ndefu kuliko awali, lakini hakulea kilio. Alitabasamu tu kila Sabrina alipokaribia. Mwili wake ulipungua nguvu kila siku, sauti yake ikawa mwongozo tu. Wanakijiji walitazama kwa umbali, wakinongona, mwanamume alibadili uhai wake kwa binti yake. Nedi alikaa karibu naye, siku na masiku, akimlisha maji kidogo na kumfutia jasho kwa shuka, hata macho yake yakibaki yamevimba kutokana na kulia. Sabrina hakuwahi kuondoka miguu ya baba yake. Aliketi kimya, kichwa chake kikiwa chini kwa aibu. Baba, tafadhali usiondoke, alilia kila asubuhi. Na kila asubuhi
alitabasamu hafifu. Mwanangu, nilipozaliwa niliapa kukuangalia. Miungu amenitimizia ahadi yangu. Sasa ni wakati wangu kupumzika. Nedi akakalia chini kando yao, akilia kwa kishindo. Ozemina, tafadhali usituache. Wakati kilio cha Sabrina kiliposikika kati ya miti, upepo pole pole ulitanda, yakitetemesha uso wa maji wa mto. Maji yakang'aa chini ya mwanga wa mwezi, na mwangaza wa ajabu ukaibuka ndani yake. Kiumbe mwenye shingo ndefu na uso wa fuvu akisimama kando ya maji. Alinyanyua mkono wake wa mifupa kuelekea Ozemina, akizungumza kwa sauti ile ile nzito na tupu. Deni limefikishwa. Maji yametulia. Ozemina alimtazama binti yake mara ya mwisho. Kuwa mwerevu Sabrina, baadhi ya mambo hayapaswi kuonekana. Kisha upepo ukatulia. Polepole alisimama na kuingia ndani ya mto. Maji yakamchukua kwa upole, yakang'aa kwa muda mfupi, kisha kimya kilitawala. Hakukuwa na mlipuko, ni ukimya tu. Kwa siku nyingi, kijiji kililia huzuni. Chifu alitangaza siku ya mapumziko kwa heshima ya Ozemina. Wale waliokuwa wanonong'ona kuhusu Sabrina, sasa walileta vikapu vya viazi na maji kumfariji mama yake. Sabrina hakuwahi kucheka tena, hakuwahi kujiuliza chochote, hakuwahi kuchumbulia madirisha ya mtu yoyote. Alikuwa mtulivu, mnyenyekevu na mwenye fikra nzito. Kila alipopita sokoni, wanawake wangenong'ona, hiyo ni Sabrina, msichana aliyeona kile ambacho hakuna mwanadamu anapaswa kuona. Akina mama wangevuta mavazi ya wasichana wao. Hamu inaweza kuwa baraka, lakini inapoharibu yale yasiyoonekana, inakuwa laana. Sabrina aliishi kwa utulivu miaka mingi, hatimaye akikumbuka mto uliomchukua baba yake. Kila usiku wa saba, alitembea hadi kando ya mto na kuweka taa dogo la udongo kando ya maji, akinong'ona, asante baba, sitatazama pale nisipostahili tena. Na hivyo, hadithi ya Sabrina ikawa kengele ya onyo, ikisimuliwa na wazee wa umoja kwa vizazi. Hadithi ya Sabrina inatufundisha mambo muhimu sana katika maisha. Heshima na maadili. Usione yale ambayo hayako kwa ajili yako kuona, kwa sababu mara nyingine siri inaweza kuwa hatari. Upendo wa familia. Upendo wa kweli unaweza kuokoa na kulinda, hata mbele ya hatari kubwa. Jusali na uvumilivu. Kujitolea kwa wengine kunaleta thawabu kubwa, na mara nyingine kuna gharama inayohitajika kushughulikiwa kwa hofu. Hofu ya miungu na maadili ya kijamii. Kila kitu kina matokeo. Siri na uchunguzi usio na hofu unaweza kuleta madhara, lakini pia mafundisho kwa jamii. Shukrani kwa watazamaji wangu. Asanteni sana kwa kufuata hadithi zetu za kusisimua za Morris. Kila hadithi tunayoileta ni kwa ajili ya kuhamasisha, kufundisha na kufurahisha. Tunaomba muendelee kuunga mkono chaneli yetu na kushiriki maoni yenu. Maoni yenu yanatusaidia kuboresha hadithi, kuunda vipindi vipya na kufanikisha kila hadithi kuwa ya kipekee. Jiunge na chaneli yetu ya YouTube ya Stori za Morris. Bonyeza subscribe ili usikose hadithi mpya za kusisimua. Toa maoni yako hapo chini. Ni hadithi gani ungependa kuona wiki ijayo? Ni mhusika gani anastahili kupata nafasi ya kusimuliwa? Kumbuka kuwa hadithi hizi si tu za kusisimua, bali ni darasa la maisha. Usione yasiyo yako kuona, heshimu siri na thamini familia yako. Kwa kuwa Sabrina alijifunza hivi, unaweza pia kupata hekima na funzo kwa hadithi hizi.